أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد watukufu wa khairi wa imani ngarani sawu hauomba Mwenyezi Mungu sonti pia o mahalari liyo o mahalara kanti haina mndo bahanu ya liyo riwombe Mwenyezi Mungu ya reninke eza khairi riwombe Mwenyezi Mungu ya rihifadhi no wade unu haukausa nguo usawe ndeze degre za mwisho usanguo mziro usawe neyaho malahoni ho mirani ho mahala uwadingu mziro lazima rirejeibu mguju rimombe garandi sawi yedua hatu sonsipia ikauke na urenga dakika zinji geju urenga diminuiti au riwaswili 12 a 15 minuiti yedua hatu sonsipia geju urenga 10 a 15 minuiti ya borsa garandi sawi yedua ensemble et hatison tipia mnguyari protege no wade unu rwaluwa wade rwatsowa wade rwaluwa nono haina haja za hatu mngwari ninke mngwari hifadhi neze tabu no wade unu mngwari toleze tabu iyo ndedua ikau ngarayandi sawu abasa inu ze diminuti za mwando ngerije yedua wanruwajoka uparavo rwatoleye ze fatiha za hao nyezi mnguya wa hifadhi no wade rjo ujua enda wadhi uwasawa hundra unono rjo wajua Mwenyezi Mungu arinike za kheri, Mwenyezi Mungu arinike za baraka. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Amman yujibu al-muttara idha da'ahu wa yakshifu as-su'u. أَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ قَلِيلًا مَا تَذَكَّرُونَ Mwenyezi Mungu nguruziso uharimu aya inu buwatukufu nga mwanzo mjibu ngeri njio harimwe dua mdo jibwe masuala yani nga mjuo kanga miyajuwao nga miyaminio sha mwanzo mdo reponde e masuala mgu ya ruzisa riyajibu rijunjo harimwe dua wiyo suala mgungu ruziso amma ni ujibu lmutra idha daahu endo vye mwinyi ujibu yeshiumbe shahahi ike majia hundo nkomiyo ikaze nrongozi mdepansi hanjia uhara imabwade ya njia nge mhara, hofu, fazaa, tabu, mashakil, owana, yemaesha, yemariziki, ikaze nrongongizwa nziro zidepanse mwanadamu, katina vobira, ye mwenye utowa mru harimwa ze tabu hizo, yani ke mru solisyo, ya mtole ze tabu hizo ndo, nga mwanzo nyonti pia mnijibu, na mdo nijibu. Amma ni ujibu lmutara itha daahu. Mgunguru ziso. Endo vye mwenye utowa eshi umbe shahahe harimwa zetabu ya lonizo eke majiasa ya mdepansi ntungoza mangavu. Amma ni ujibu lmutara itha daahu. Wayakshifu sua. Endo vitena ye mwenye utowa zembi ne makafa ne zetabu za hunra mwanadam. Wayajalukum khulafa al-arda. Endo vye mwenye kumnikani ufaume uharimwe arodhi. Lebejo ndewe mwenye kumnikani ufaume. Mwenye ujumnikani hazi njema. Endo vye mwenza uwezo kumnikani hazi. Ya mtukuze ni homijini. Ya mtukuze ni homalahoni. Ya mnikeni shewona utukufu. Ya jaalukum khulafa al-ard. Endo vye mwenye kumnikani ufaume uharimwe arodhi. Owa huona nsini wa huone juu. Owa udhara wa huone wetukua. Owa huona ulonsini wa huone ukangawe juu. Endo vye mwenye utukuza mwanadamu ya hunika ufaume. Amman yujibu lmutara iza daa wayakshifu suwa wayajalukum khulafa al-ardi baanda na muzisani lesu ala ilo Mwenyezi Mungu ya ruzisa uharimu ya Qur'an ngabu mru wali ngabu mru ya kaura Mwenyezi Mungu ngabu mru basi ya vila honziani Islamu ya kawiswali basi haka haunrua ni tabu haukangabu mri mri mbuda yizozo le shishio yibiri zozo le shisho lahe hazo kaubira ngabo mri wa puha alafu mri ulago wakatia waroha mbuda ya mbuda ile irungule shishio izozo injaho itwani itonjaho itwano harumo uwe ngeho itwani ngojwabo iyo danje shumba yuri ya zoza yanja ajao
yabo yedovura abo wengwengwa utsanganyi hawo nedam yembuda itsonja hoshishioni yedovura yatowe basi yabo yakisaini vumbulo harimwa shio shambao almujabina fi dua harimwa shio isho shambao almujabina fi dua basi yembuda injia ngemhara hovura au keda mwenge juu utsanganyi hano wengwe katina zofanya basi yembuda bo yanjia ngwengwendo zahe yende hola pita lende ya wone mru doktori ujumangalia enamne mbuda juu tolo hatoishi ya mru yaka usome ayayinu haishi ya mru yako dahoni yaka usome ayayinu ilo harimu suratu namle amman yujibu almutra itha daahu wa yakshifu su'a wa yajalukum khulafa الأرض أإلههم مع الله هايشايم ريكوسومي أيينو إندو بيا مين يوجيبو وريبوندي منادا ميشوم بشاهي كما جيام ديبانسيز نونغو زانزيرو بس ويشي أيينو مريكسوم هاتسو هيما ديريكت هاكوشاهم بينغوني هامبا اللهم أنت المجيب وأنا المطر Nyezi mngu wende mwenye ujibu yeshi umbesha hao. Na mende ulo harumaze tabunto leyezo. Ila aya mngu ya uzisi ama ni ujibu. Endwebe mwenye ujibu. Almutara wala ulo harumatabu na shida. Na fazaha na khaufu na uhara na maisha maziro na mabwade na tabu. Endwebe mwenye umjibu. Wala mreshe aya wea somo hahimi. Angalo mbingu namba Allahumma anta almujib. Wa ana almutara. Wende mwenye ujibu yeshi umbesha wa ana almutar na mende ulo harumastia siwe nziro na nza unijibu mwenyezi mungu fakshif mabi mindor emtoleze tabu zintabisha fakshif mabi mindor kawajabira sekundi wala dakika hoti mizile kalima yembuda itoroha direct Allahu Akbar innama amruhu itha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun direct kun fayakun hotimizile kalima yembuda itoroha watukufunga ni muzisoni ayayinu ilirjonjo harimwa emadiedua ilirjonjo harimwa edua ya hatura nzuri wombe wakati on lazima ni muziseni emakalima ya uranzi sonsi pia ekati muzisanga mwanzore jibwe emakalima nda yao sonsi pia haina mriyabo rekango tiyo jemu yeni yandiyo rekomantera basa nga mwanzo le kalima ndilo horohoni hako nga mwanzo wambi yehanyo ndiyo narambi makalima hii Allahumma anta almujib Allahumma anta almujib wa nahnu almutarrin fakshif ma bina min dhur ya wukutsa weche shan nga si sonsipia ya utujujua ya hamba ya wumzima ya hamba nro aborinji ya sonsipia nso hambia wamba weche uka Allahumma anta almujib wa ana almutar nso hambia ana utijita weche bumzaji nga mwanzo wambi wa nahnu sonsipia rdunga wedua Sonti pia rudunga wedua. Rawa zaze, rawa baba, rama shababi. Sonti pia renjie buhari. Nga mwanzo, sonti pia renjie buhari. Sonti pia na renjie buhari. Ayuzo nga mwanzo, hina mrabushele makalima ya wabasa. Nyezi mungu urimambie, harimwe ayayin. Ukana yende mwenye ujibu. Na sonti pia nga sarimu hali nziru. Nga buwaremonu wadi wa corona. Gabuaremani wadi wa cancer, gabuaremani wadi wa diabetes, gabuaremani wadi wa chouzaya, gabuaremani wadi wa mazeton, gabuaremani wadi wa hezedam, gabuaremani wadi wa roho hezetabu azionao, gabuwana hao wapotea wadunga tabiambi na ulevi na ujufumo, gaweka wanraume kwa tuangalia kwa tinaja nao, gaboko wanru washengo watrateo na ina warongoza nai, gaweka kwa tina hatamani, gaweka uzenongoza pia tabu na mashaka, haina wajuanza wafanyinga tungu bloke akabati zikirio. Gawekawa haina wajufanya zito bloke bloke emajia hondro nkomiyo. Haina wajuanza fange kazi tukiri. Ya wuna rambia mnyezi mku sonsipi narwashele. Allahumma anta almujib. Narwashele sonsipia. Allahumma anta almujib. Narwashele le kalim. Allahumma anta almujib. Allahumma anta almujib. Allahumma anta almujib. Wa nahnu almutarrina. يضاد يضاد ونحن المضطرين المضطرين ونحن المضطرين فاكشف ما بنا من ضر فاكشف ما بنا من ضر